na mgeni wangu msanii maarufu kwa jina anajulikana kama Msanii MODIBO. Msanii MODIBO, karibu katika Sema na Msanii. Wapo mambo ya brother. Miaka mingi jamani, umekuwa wapi siku zote tujakuona? Ulikuwa maeneo gani? Niko nafanya shughuli production. Ndani umejua sasa kwa production sasa uwezi release vitu. Unajua uchumi pia vile iko saa hii. Sawa, wasanii tunajitumatuma, tunajitafutia, hatuna ma promoter sasa. Tunajitafutia ndio ile production ya ngoma kwa studio. Miaka tatu, ulikuwa umezuru kule maeneo mbalimbali, kule Canada, Uingereza, na vile vile Amerikani, ukatoa ngoma zako, na baada ya miaka tatu wewe kurejea nyumbani, hatuja kusikiza tena. Mambo yalikuwa vipi ukanyamaza hivyo? Labda tueleze tu kwa kifupi tu. Kama naweza kuambia kitu ya kwanza, kitu ya family, umenipata? No. Family issues unajua zipo. Si sahihi ni watu, miaka imeshaenda pia. Uweze fanya tu muziki na hauna familia, unipata? So nilijiweka kwa ndoa. Nilikuwa nashughulikia kwanza mambo yangu ya ndoa. Na nimekuja, nimewafanyia kitu mpya. Iko. Kwa hivyo tunapozungumza kwa sasa, umejiandaa vitu ambao washabiki wanapaswa kuyapata hivi karibuni? Iko. Ulisikia wapi? Hiyo ni show iko. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? MD MODIBO. Umesema kwamba umejiandaa na itakuwa wapi hii? Itakuwa Deep West, of course. Itakuwa Deep West, tarehe ngapi? Na kesha tarehe 6, Sunday. Super Sunday. Kwa hivyo Super Sunday kutakuwa na kitu kali kali huko. Baada ya wewe kunyamaza, umeamua ukuje na vitisho. Kuja jione. Unataka kuvitisha watu hapa sana. Kuja jione. Sasa ni karibu tena bwana kwa yale mpango yako unayofanya. Na changamoto gani ambayo tunakusema kwamba umeipitia kama msanii baada ya wewe kurejea kutoka kule Marekani, wapi ugenini? Hatujaona mambo mengi sana ukifanya. Labda kuna changamoto vipi? Okay, umeipitia. Kitu mimi naweza sema wasanii wengi hapa Kenya hawana promoter. Hatuna promotion station as promote Kenyan music, ma TV station as promote, hatuna ma promoter wale wako na pesa kuinvest kwetu sisi kama tuko na talent, si kama nchi zingine. Huko nchi kama Tanzania, Uganda, unapata mtu akiona uko na talent, ma promoter wanakutokezea, wana invest kwako, unafanya kitu safi. Kenya hakuna. Kwa hivyo unachosema kwamba hapa Kenya ni kana kwamba watu wana wivu, wana ile moyo wa gere, hawataki watu wa wasanii wema. In hali hata nakumbuka kuna msanii ambaye alinielezea siku moja, hata ngoma ambazo unacheza kwenye runinga zetu ama redio zetu ni za huko nje, hawataki ile kucheza ngoma za hapa dunia, hapa wasanii wa tuseme kwamba nchi ya Kenya. Sasa hapo changamoto yetu tuko nayo pia, by the way, hiyo swali iko poa. Kwa sababu ukienda nchi kama Tanzania, huwezi pata ngoma ya Kenya inacheza huko. Ngumu sana utapata ngoma za Diamond, kina Chima Voko, kina Harmony, station zote. Unapata pengine ngoma kama imehit worldwide, once ndio inacheza kwa station. Kenya huku utapata ni reggae, Jamaica, dancehall za Nigeria. Umejua miziki za nje za nchi. Upate msanii kusikiza ngoma msanii wa Kenya inacheza kwa station ya Kenya. Once. Na ukienda chini sana, pengine ako close na huyo mtu. Umenipata. So hiyo ndio changamoto tuko nayo. Hapa Kenya ni wataki kupromote wasanii wa Kenya kwa vitu tofauti. Kwanza kusupply ngoma na kucheza station, umejua inakupatia motisha. Kitu ya pili, hatuna investors kwetu kama si mahasla. Wasanii wengi sisi hatutoki kwa mapunk. Wasanii wengi wa Kenya wanatoka kwa Island. Natoka Island. Unaona vitu watu vijana wa Island si tuko. Hatuna kazi, hatuna nini. Kabla ujitume uende uchukue utafute upate pesa, uende ulipe studio, video, audio, usupply kabla ufikie hao watu. Ni ngumu sana. Ndiposa leo hii channel yetu ya Msanii Live TV imeamua kukuja papa hapa mashinani ili kuweza kutambua wale wasanii wa mashinani, wajaribu kuinua ili waweze kujulikana. Najua umetaja kwamba hapa Kenya lazima kuwe na kitu kidogo ndio pengine waonge ndio wakubali kwamba
huyu amulike kwenye runinga zetu ama redio zetu, lakini hii leo nasema kwamba tumekuja papa hapa Msanii Live TV ili amulike wasanii mtani. Hata kuiona mali tumekaa hapa atukwangi huku, lakini leo ni mara ya kwanza wasanii kuja papa hapa kusema nanyi. Labda utupete kionjo tu hii mambo ambayo tutarajia hii super sande vile umezitaka. Onja tu kidogo tu ngoma ambayo labda utaguza hiyo sande. Sasa ngoma ni mingi. Sijui unataka ngoma gani. Hii ulisikia wapi? Hii ulisikia labda tutaka tu ulisikia wapi sababu umetuambia super sande kionjo. Tunajua labda hiyo siku mtakwenda vitu mingi ya kuweka, lakini tutoe tu kionjo tu ili tupe ladha ya kujua. Okay, ulisikia wapi? Naam, ni track ambayo nimefanya na tulikaa tukajiuliza mambo kadhaa. Umejua kuna mambo mtu anaongea lakini asemi ukweli. Umejua ulisikia wapi ni ile wewe unasema kitu lakini si kweli. Umenipata. Kionjo tu. Wewe ulisikia wapi? Umenipata. Naam, ulisikia wapi? Nasikia hapa. Haya, okay. Poa. Bobby Sona Modibo. Ulisikia wapi? Raila atakuwa president 2022. Wewe ulisikia wapi? Mariga anacheza Maniu namba 9, atatoboa namba 8. Wewe ulisikia wapi? Chuma Adoshi. Yo, big up. Mimi sitaki mambo mingi. Hapa tuko mambo live. Na we kama ujione, kazi vile itafanyika. Niko na mtu wangu hapa vizuri ametulia. So, mimi sijui naweza ongezea nini hapa. Basi bila shaka ni wazi kwamba tumepata kionjo kutoka kwa Msanii Modibo. Siku ya Jumapili hii Super Sunday tutaweza kuwa kule Deep West. Naomba kwamba uweze kufika hapo, unasikia wako na mpango gani. Ndugu Modibo Msanii, ni fahari yangu kuwa nawe siku ya leo. Natakia wema kwa mpango yako yote. Mpango yako yote, kuwe na jioni njema hadi tutakapofika hiyo siku. Pia wewe basi. Asante sana. Karibu tena kwa Msanii Live TV. Na tutakuwa na nini kukulika tena siku nyingine pia. Sawa. Mimi nashukuru. Kwa hiyo mambo mmenifanyia leo, tuko fiti. Lakini msahau talent iko ghetto. Kwa sasa iko kwa mpaka.